Numeke shige mabra maya kuria shiri magithingatitwo kugia na ubacirĩri ari mabra mathiguko na makiria gwakinya ni shige kwigiriria na kwigira muthithwo ni undu wa marihi ma fithi ya thiguko ma fithi ya thiguko riri harutwo makahingura mweri ukite wa January ni undu wa tamu ya mbere ya mwaka wa ngirigire mirongo iri na inya na nitetekeri hindi ya uheani wa uteithio wa kurugamirira arutwo kimbeca mwena wa Nyahururu na ikundikia an Quindos Foundation alini ya rutuwa mirongo inanatano kulea ho aduwa wedi mwega madhigati tukabiriria kwa yumeria neguwa kutethiriria alutuwa alia mekile wega kiene kia mwaka oyo na mwumete famile ilite hotete ukuro na makigia na utaithio wa kebesha nduwa maelihi mafidi wazazi wale wako na wanafunzi in high schools, in universities, I'm urging you. Tunaenda kufika pale, watu wanasema ni kukula ni Christmas. Usikule yote. Kumbuka, January inakuja. So, kile uko nayo, ukule na ubakishe ya kusomesha watoto. We have more than 85 students, wale tume dispersed check for leo, which amounts to 2.6 million. Isipokuwa, sinu ni wazo sina. Hawangepoteza wakati wakimaliza mtihani tu next year. Unastahili serikali iingilie ili waende courses ambazo zitawasaidia hata ikiwa ni atapata yeye kuna these courses ambazo ni zinafanywa katika polytechnics. Serikali iko na pesa zao wanaita capitation. Waje hii capitation itolewe wakati inastahili. Wakati mwingine unakutaka imechelewa sana. Wakati mwingine unakuta shule si wanafunzi wote wanapelekwa wanapewa hizi pesa. Kwa hivyo ombi letu kwa ministry ni kwamba Ministry of Finance imetoa pesa za kutosha za kila mwanafunzi, na kama imetoa pesa ya kila mwanafunzi, si mwanafunzi wote wapewe hizi pesa, na inatolewa wakati inastahili. Katika budget ya mwaka huu zile pesa nyingi tumeweka katika budget ni za shule. Na Ministry of Finance through Treasury inatoa pesa wakati inafaa. Sijui kwa shida gani unakuta Ministry of Education imecherewesha hizi pesa. Wakatoa